Safi mtazamaji, natumai umzima na ubuheri wa afya. Jaji mkuu Chief Justice Martha Koome amejipata matatani sasa hivi, huku Rais William Ruto akimtumia ujumbe huu mkali kutoka ikulu hadi mahakamani. Kidogo kabla ni kujuze na ni kuonyeshe ni mzozo gani ambao umepelekea William Ruto kumtumia ujumbe mkali Chief Justice Martha Koome sasa hivi. Nimegundua ya kwamba wengi wenu mnasikiliza taarifa kabla hamja like na kusubscribe. Hivyo basi, kwa moyo mkunjufu na wadhati, bonyeza alama ya like mwanzo, kisha bonyeza neno subscribe. Itakuwa kama malipo yako kwangu na itakuwa umenisaidia kwa sana. Mvutano kati ya mahakama pamoja na rais umekuwepo katika taifa kwa miaka mingi. Mambo hayajawa sawa vya kutosha licha ahadi ya Rais William Ruto ya kurekebisha na kukamilisha uhusiano huo kati yake na majaji wa mahakama kuu. Wakati fulani matawi mawili haya ya executive na judiciary ya serikali yamekuwa yakishambuliana waziwazi hadharani. Licha hayo, matamshi ya hivi punde ya Rais William Ruto sasa hivi akiwa State House yamewaacha Wakenya wengi katika hali ya taharuki. William Ruto ametuma ujumbe mkali kwa mahakama ya Jaji Mkuu Martha Koome sasa hivi kuhusu masuala ya ufisadi kupitia Hussein Mohamed kutoka ikulu, alivyofichua kwenye akaunti yake rasmi ya kijamii ya Twitter. Idara ya mahakama haifai kuwa inafuatilia mbali kesi za ufisadi kwa miaka mingi, wakati mahakama zile zile zimekuwa zikisuluhisha kesi za uchaguzi na mizozo ya kisiasa inayohusiana nayo katika muda wa miezi sita tu, na hivyo basi ameweza kuwashambulia vikali. Kulingana na Ruto, kama Hussein Mohamed alivyoripoti, ili kuadhibu waliopatikana na hatia kama hizo, Ruto aliitaka idara ya mahakama kuhakikisha kesi hizo za ufisadi zinaharakishwa kama zile za uchaguzi. Nikinukuu ujumbe wake Hussein Mohamed kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, President William Ruto address: "It cannot be the case that the director of the public prosecutions keeps dropping cases because somehow they are unable to produce witnesses. It also cannot be the case that corruption suspects rush to court, obtain anticipatory bail that shields them from due process and enables them to compromise investigations. There is also no reason for corruption cases to drag in our courts for years when the same courts are able to determine election petitions and related disputes within 6 months. Mtazamaji, hii inakuja kama habari mbaya kwa Chief Justice Martha Koome, huko Ruto akitaka kesi za ufisadi ziweze kuharakishwa kama tu kesi za uchaguzi zinavyoharakishwa. Mtazamaji, maoni ama mtazamo wako ni upi kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja wa comment section, kumbuka kulike video hii, kisha bonyeza kibox hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika YouTube channel yetu mpya. Huko utapata ripoti ya taarifa zaidi.